Na maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale yametamatika, huku polisi wakiendelea na mazoezi katika uga mpya wa Kwale. Haya yanajiri wakati viongozi wa kaya wamemtaka Rais William Ruto kuhakikisha kuwa amesikia vilio vyao kuhusiana na masuala ya ardhi, usalama na ongezeko la mihadarati. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na taarifa kamili kuhusiana na hafla hii. Maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali vya serikali wamefurika katika uga huu wa Kwale kuendelea tu na mazoezi ya sherehe za Mashujaa. Ni uga ambao umekuwa ukikarabatiwa usiku na mchana na sasa umetamatika na uwezo wa kupokea zaidi ya watu 11,000. Napenda kuwakaribisha Wakenya wote katika sherehe za Mashujaa ambazo zitaandaliwa katika kiwanja hichi cha Kwale Stadium. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwanza kwa kugatua sherehe hizi na kuja mpaka Kwale. Kwa muda mfupi huu ambao tumeandalia sherehe hizi, tumeona benefits ambazo tumepata kama Wakwale. Uwanja huu umekamilika kwa muda mfupi kwa support ambayo tumepata kutoka serikali ya kitaifa. Katibu mkuu wa Wizara ya Masuala ya Ndani Raymond Molo pia yuko hapa kukagua gwaride na kuhakikisha kuwa kila kituo polisi na wanajeshi wamepiga kambi hapa sasa kwa zaidi ya juma moja. Usalama vile vile ukiimarishwa kote. The team has worked really hard to ensure that this becomes a reality. When we began, the stadium was just beginning to be constructed, and today if you look around, it is completely finished and it is ready. We have just also undertaken the dress rehearsal by the Kenya Defense Forces, presided over by the CDF, and everything is in place for these celebrations. Na haya kiendelea, viongozi wa kaya wanalama kuwa Rais William Ruto hajawapa sikio kama ambavyo amekuwa akifanya katika maeneo mengine yanayokuwa mwenyeji wa sherehe hizi. Wanasema kuna masuala mengi tu yakiwemo shida za ardhi, utovu wa usalama, ongezeko la miadarati, miongoni mwa mengine ambayo rais anafaa kuangazia. Yako madhambi mlioniambia 16. Nimetaja matatu tu. Nimetaja ardhi. Nimetaja madawa ya kulevya, miadarati, na nimegusia kidogo madini. Tena kidogo tu. Best titanium irudi kwa wenyewe. Rais, hata kama unakuja Kwale, twaomba ujue unakuja Kwale, nchi ya Wadigo. Na sisi Wadigo pia tuna sababu ya kusherehekea hiyo Mashujaa, kwa sababu hata sisi wazee wetu walihusika katika kupigania uhuru wa nchi hii. Katika wale mashujaa tajika wa nchi hii wako wazee wetu kina Bambaulo, ambao Kenyatta na wale wenzake walikuwa hawafanyi neno bila ushauri na ushirikiano wa hao wazee. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale. Na bila shaka Wakwale wanaposubiri kuwa mwenyeji